Tufahamu mengi na kuburudika. Kwingineko, bashasha mpwito zilishuhudiwa baada ya Hellen Setek mwenye umri wa miaka 22 kurejea nyumbani kwao alikotoroka miaka 8 iliyopita kwa misingi ya kutaka kuozwa kwa mwanamume mwenye umri wa miaka 45. Tazama taarifa kamili. Hellen Setek anawapa buriani za mwisho dada zake ambao amewafahamu kwa miaka 8 sasa katika kituo hiki cha kuwaokoa wasichana wanaojipata kwenye kisirani cha ukeketaji sawa na kuozwa. Tabasamu kwenye uso wake ni ishara tosha kwamba ametupa njongo na mti wake. Masaibu yaliyomkumba alipolazimika kutembea mwendo wa takriban kilomita 15 baada ya wazazi wake kutaka kumuoza kwa mwanamume mwenye umri wa miaka 45 akiwa na umri wa miaka 14 peke yake miaka 8 iliyopita. Anapowasili nyumbani ni furaha isiyo na kifani. Wazee wanamfanyia tambiko kuashiria kwamba wamempokea kwa mikono miwili. Niko na furaha sana, nimefika nyumbani, nimepokelewa vizuri. Na furaha kwa sababu hata baba yangu wako amenikubali tena. Akiwa amekamilisha masomo ya msingi mwaka huu na tayari kujiunga na masomo ya sekondari, Hellen anasema alionelea ni bora ikiwa wazazi wake wangemkubali tena. Shukuru nyinyi. Nasema asante sana. Waje watoto wa saidia mimi nasomesha mtoto mpaka namaliza shule. Nasema asante sana. It doesn't work well with the community when you start arresting people and putting them in jail, yet they don't even know why they are being arrested. The first thing that we should do is educate our people on the reasons as to why FGM and early marriage is wrong, and then slowly, slowly, we shall be able to change the situation. Furaha ya kupatanishwa na wazazi wako ikiwa jambo nadra sana kwa mamia wasichana wa jamii za Wamasai wanaojipata katika mila za ukeketaji na ndoa za mapema. Hellen anataraji kwamba siku moja hali itakuwa shwari pia kwa wenzake ambao wamejipata katika hali sawia na yake. Sisi leo kesho, KTN News.